Hello guys, karibu sana kwenye official Kim channel nambari moja kukupakulia udaku. Na hivi leo kama umeweza kuingia pale kwenye mtandao wa Instagram, ndio umeweza kupatana na picha hizi za msanii ambaye nyote mnamjua kama Eric Omondi ama President Kumi, ambapo alikuwa ameweka picha na kusema kwamba it has taken me 41 years but finally God has blessed me with my own, the fruit of my loins. I feel like Sarah of Abraham the Bible. She waited all her life for a child for her own. Thank you, baby, for making me a father. And God, thank you for returning my baby to us. Hiyo ni post ambayo Erika aliweza kuweka pale kwenye mtandao wa Instagram muda mchache uliopita, na sijui wewe una maono gani kutokana na post hiyo ambayo Eric alikuwa ameweka pale. Na pia tumeweza kuona wasanii wengi wameweza kumcongratulate Eric na kumwambia bro, welcome to this life of being a dance. Sijui wewe unasema nini, ama unasema ni kipindi tu ambayo Eric anafanya alafu itakuja kuisha, ila nataka uniwachie maoni yako kwenye comment section. Basi usisahau kusubscribe. It's a bye-bye.